kama kuna heshima kubwa imetoa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kwenye mechi kati ya Stellenbosch dhidi ya Simba, basi ni pamoja na kuwateua maafisa watakaohusika katika kuchezesha mechi hiyo wenye weledi wa hali ya juu, wenye wasifu mkubwa barani Afrika na nje ya Afrika kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Ikumbukwe, mwamuzi wa kati ni Amin Mohamed Omar, raia wa Misri, ndiye atakayepuliza kipinga pale katikati kuamua hatima ya timu hizi mbili. Lakini waamuzi wasaidizi ni pamoja na wale wa chumba cha VAR, ambapo huko unawakuta wataalam wazoefu wakiongozwa na Mahmoud Ashur, lakini mwingine ni pamoja na Mahmoud Elbani. Hawa wote wanatoka nchini Misri na wasifu wao unaonyesha ni weledi wa hali ya juu, na mara zote kwao haki ndio kitu cha msingi, kutekeleza vyema majukumu yao, na ndio maana wamejizolea heshima kubwa. Lakini kwa kumzungumzia haswa katika eneo hili ni pamoja na atakayesimamia zoezi hili la kwenye chumba cha VAR, ambako huko likitokea lolote linalohusisha matumizi ya VAR, basi wa kumkumbuka zaidi ni huyu unayemwona hapo pichani, anaitwa Mahmoud Ashur. Huyu ni mzoefu katika mpira wa miguu. Hivi sasa kazi yake haswa, yeye ni meneja wa utalii, lakini katika mpira wa miguu amekuwa akihusika katika masuala ya uamuzi kwa miaka mingi sana. Mpaka sasa amekuwa na uzoefu wa kutosha. Anategemewa sio tu na chama cha soka nchini Misri, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF linamtegemea sana. Hiyo haitoshi, duniani nako anategemewa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kama miongoni mwa wataalam wanaotegemea sana, hasa katika eneo hili la VAR, video assistant referees. Yeye ni miongoni mwa wataalamu wakubwa wa matumizi ya teknolojia hii katika kutenda haki. Historia yake inaonyesha yeye Mahmoud Ashur ana miaka 48. Ndio, lakini yeye kwa kawaida katika mpira wa miguu lini ameanza kujihusisha? Ni mwaka 2006 ndipo ameanza kuutumikia mpira wa miguu akiwa kama mwamuzi. Lakini kufikia 2008, yani miaka miwili baadaye, akaanza rasmi kuanza kuchezesha katika ligi kuu ya Misri. Kwa lugha nyingine, tayari alishapanda viwango na kuwa katika daraja la juu kuweza kuchezesha mechi kubwa za ligi kuu ya Misri. Kufikia 2011, yani kwa maana kwamba miaka mitatu baadaye, mwamuzi huyu Mahmoud Ashur akapata leseni, akapata kibali cha kuwa miongoni mwa waamuzi wa FIFA, akapata beji ya FIFA, na tangu hapo hajawahi kuwa nje ya mifumo ya FIFA kama miongoni mwa waamuzi wao wakubwa wenye hadhi ya juu na wa kutumainiwa kutokana na weledi wao katika mchezo huu. Sasa hivi karibuni amekuwa akitegemewa sio tu kule nchini Misri kama nilivyotoka kueleza awali, lakini pia katika mechi za CAF za kimataifa, mechi za FIFA. Mara zote yeye ni miongoni mwa wale wanaotumainiwa sana, na hasa kwenye chumba cha VAR ambako ana utaalamu wa hali ya juu. Mfano tu, mwaka 2020 kwenye michuano ya Olimpiki kule Tokyo nchini Japan, yeye alikuwa ni miongoni mwa wale waamuzi wa kutumainiwa kutoka FIFA katika mchezo wa mpira wa miguu kwenye michuano ya Olimpiki. Alikuwepo kule nchini Japan katika michuano ya Olimpiki. Lakini mwaka jana tu 2024 kule Paris nchini Ufaransa, ambako michuano ya Olympic, michezo ya Olympic ilifanyika, yeye Mahmoud Ashur alikuwa miongoni mwa waamuzi 20 tu duniani kote walioteuliwa na FIFA kushiriki katika michuano hii ya Olympic, hasa katika eneo la mpira wa miguu. Kwa hiyo aliteuliwa na FIFA kwa ajili ya kushiriki Olimpiki ya kule nchini Ufaransa katika jiji la Paris. Huo ni mfano mojawapo namna gani amekuwa akitumainiwa sana. Lakini kwenye finali za AFCON, finali za AFCON 2024 kule nchini Ivory Coast, kwenye mechi ya finali iliyohusisha wenyeji Ivory Coast dhidi ya Nigeria, yeye alikuwemo katika chumba cha VAR kusaidia maamuzi kwa kuzingatia haki. Mahmoud Ashur. Ipo mifano mingi ya namna ambavyo yeye katika nyakati hizi kuanzia 2011 akiwa na beji ya FIFA amekuwa akitumikia sio tu taifa lake la Misri katika mpira wa miguu, bali Afrika na duniani kote, akihusishwa katika mechi mbalimbali za kimataifa na kuzisimamia kwa ufanisi, ama kama sehemu ya waamuzi pale kati. Lakini hivi karibuni amekuwa akitumika zaidi kama mtaalam kwenye chumba cha VAR. Sasa kwenye mechi ya Aprili 27, mechi kati ya Stellenbosch ya Afrika Kusini dhidi ya Simba, mechi ya marudiano ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu 2024-2025, kwenye waamuzi tunafahamu yupo yule aliyotoka kumtaja Amin Mohamed Omar, lakini kwenye VAR
yeye huyu Mahmoud Ashur ndiye atakayekuwa kinara kwenye chumba cha VAR katika mechi hii ya Stellenbosch dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe umuhimu wa mechi hii ni kwamba mwenye matokeo ya jumla kati ya timu hizi mbili ndiye atakayekwenda katika fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho kwa msimu huu. Mechi ya kwanza iliyochezwa kwenye uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar, ambapo Simba walikuwa wenyeji, wakashinda Simba kwa bao 1-0. Na sasa mechi hii itaamua matokeo ya jumla, Stellenbosch dhidi ya Simba, nani ataibuka mshindi. Na katika ushindi huo wakichanganya na matokeo ya mechi iliyopita Aprili 20 kwenye uwanja New Amani Complex, nani kwenye matokeo ya jumla matokeo bora zaidi ili aende fainali. Kwa hiyo unaweza kaona ni mechi muhimu sana na ilihitaji wataalamu wenye weledi wa hali ya juu katika kutumikia nafasi zao. Mmoja wapo ndio huyu Mahmoud Ashur. Ikumbukwe hivi karibuni katika mechi za CAF, hasa zile za nusu fainali zilizofanyika kule Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns walikuwa wenyeji dhidi ya Al Ahly, lakini pia Orlando Pirates walikuwa wenyeji dhidi ya Pyramids ya Misri. VAR ilitumika kwa kiasi kikubwa kutoa maamuzi muhimu. Kwa mfano mechi ya Mamelodi dhidi ya Al Ahly, Al Ahly walifunga mabao mawili, nakumbuka vizuri. VAR ilidhihirisha kwamba wafungaji katika mechi hiyo, hayo mabao mawili na yatolea kama mfano, walikuwa offside na hivyo hayakuwa mabao halali, mechi ambayo mwisho wa siku iliisha kwa barren draw, yani bila. Mechi ya Orlando Pirates dhidi ya Pyramids vivyo hivyo. Katika tukio mojawapo Pyramids kupitia kwa striker wake Fisto Kalala Mayele alifunga bao ambalo lilionekana bao zuri kutokana na mpira wa kurejeshwa kwa kichwa. Kwa bahati mbaya beki wa Orlando Pirates mojawapo alikuwa anajaribu kuondosha mpira kwa kichwa, lakini mpira ukamwendea Fisto Kalala Mayele, alikuwa kwenye eneo la offside la kuotea, akautumia vizuri kwa kuweka mpira wavuni. Matumizi ya VAR yalionyesha Mayele alikuwa katika nafasi ya kuotea, lakini issue ikawa ni kwamba mjadala kwamba ni bao halali sio halali, kwa sababu mpira ulitoka kwa mchezaji wa Orlando Pirates. Kwa mwamuzi ilionekana kana kwamba Mayele alikuwa offside na alinufaika na mpira ambao beki hakukusudia kurejesha kwa kipa wake, bali alikuwa na kusudio la kuuosha. Mjadala wake bado uko 50-50. Wengine wangali wakiamini lile ni bao halali ambalo waamuzi wamewanyonga Pyramids na hasa mfungaji wake Fisto Kalala Mayele, wengine wakiona kwamba mwamuzi alikuwa sahihi. Hiyo sio mada. Mada ni juu ya matumizi ya VAR katika kuonyesha matukio muhimu kusaidia mwamuzi kufanya maamuzi. Kumbuka VAR hutumika pale katika kuona bao limefungwa katika njia halali, yani katika ujenzi wake kabla ya kuwekwa mpira wavuni na timu yoyote, pindi panapotokea controversy, panapotokea utata kwamba bao halali sio halali, basi VAR ambayo itakuwa inasimamiwa na Mahmoud Ashur na wenzake itasaidia katika kutoa maamuzi sahihi. Lakini maeneo mengine ni pamoja na mistaken identity, kwamba mwamuzi kwa mfano anatoa kadi kwa kuona kwamba kuna tukio la faulo, lakini badala ya kumpa mchezaji sahihi aliyecheza faulo husika akampa kadi labda ya njano, nyekundu, vyovyote vile mchezaji mwingine. Sasa VAR inasaidia katika utambuzi wa kujua yule mhalifu halisi katika tukio husika. Ndio matumizi ya VAR. Lakini kwingineko VAR hutumika pia katika kujua kwa mfano offside sio offside na kadhalika. VAR ni muhimu sana katika mechi hizi, hasa kujua kwamba ni hatua moja kabla ya kufika fainali, ambako mwisho wa siku bara la Afrika litampata bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho. Simba kwenye mechi hii umuhimu wake ni kwamba sare yoyote wanasonga mbele kwenye hatua ya fainali, kwa sababu wao walishinda 1-0 nyumbani. Lakini ushindi wowote utakaopata Simba mnyama watasonga mbele hatua ya fainali na kuwapa furaha na Simba, kuwapa furaha wa Tanzania. Lakini hata wakifungwa kwa tofauti ya mabao isiyozidi bao moja, Simba watakwenda fainali na ushindi huo wa mabao zaidi, yani kwa maana kwamba wao nao wafunge halafu Stellenbosch nao wafunge, lakini tofauti isiwe zaidi ya bao moja. Kwa mfano Simba wafungwe 2-1, matokeo ya jumla yatakuwa 2-2 kwa sababu Simba nyumbani kwake walishinda 1-0. Kwa kanuni za CAF matokeo yanapolingana kwenye knockout, basi bao la ugenini lina nguvu yake. Simba watakuwa wamepata bao, wakati Stellenbosch inafahamika hawakupata bao kwenye uwanja wa New Amani Complex. Kwa hiyo Simba wakifungwa 2-1 wanasonga mbele, wakifungwa 3-2 wanasonga mbele, 4-3 wanasonga mbele, alimradi tu margin tofauti ya mabao isizidi bao moja. Lakini Simba wakifungwa kwa mfano 1-0, maana yake matokeo ya jumla yatakuwa 1-1 kwa sababu Simba wao walishinda 1-0. Matokeo yake ni nini? Kwa kanuni za CAF itakwenda kwenye mikwaju ya penalty na kumpata yule atakayekuwa na matokeo bora zaidi na kwenda fainali. Sasa katika mazingira kama hayo ambayo wenyeji Stellenbosch hawana kingine wanachohitaji ili kusonga mbele isipokuwa ni kupata ushindi, tena ushindi wa zaidi ya bao moja ili waende fainali, ni dhahiri kwamba
Eneo la VAR ni muhimu sana katika kumsaidia mwamuzi wa kati kutenda haki. Ni hapo ndipo CAF wamemleta Mahmoud Ashur akiwa pamoja na mwenzake Mahmoud Albani, lakini pia na mwamuzi wa kati huyu Amin Mohamed Omar ili kupata uamuzi wa haki. Je, itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri katika mechi hiyo. Ewe mtazamaji wa channel hii, endelea kuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.